And that is why we have said now we are going to streamline so that whoever is in kuuza pombe katika hii county ni pombe ambayo imekubaliwa. Hata wewe ambaye tumepatia na tumekupatia license unauza pombe imekubaliwa. Tukikupata siku moja tu hivi na ile ijakubaliwa, license yako tuna cancel na tunafunga hiyo club. Tukubaliane namna hiyo. Ama namna gani watu wetu? Yeah, it is not permanent and pensionable kwamba umepata hiyo license na hivyo utaendelea namna hiyo. And today this is the hallmark or the showstopper for Tharaka Nithi County. Because we know who is licensed, who is not licensed. When it comes to the distributors, list yao iko. Umesikia Brewer ni ngapi? Ako Magutuni, Kera Hill. Lakini hata yeye tumemwambia we know brand yake mo. Ile siku tutaenda hapo tupata kuna brand ya pili tunafunga.